Praise the name of the Lord. You can turn to your neighbor, give them a high five and a smile. Hallelujah. I want to take this opportunity to thank God for the gift of life and for salvation. And I want to thank God for giving us a chance to look through His Word. I also want to thank God for our bishop and mom in the house today. Amen. You know, going and coming takes the hand of God, isn't it? Amen. It's not because of being very sharp. Praise the name of the Lord. And so I want to get into the Word right away. You know, this month of June, we've been studying the topic giving. And we've looked at various topics back and forth. There's a day we looked at giving starting with the heart, from the heart. Kuna siku tuliangazia kutoa tukianza na moyo wako. We looked at stewardship. Tukaangalia mambo ya kuwa mtumishi mwaminifu. We looked last Sunday at key principles of giving. Na tukaangalia kanuni za kutoa. And today, as we wind up the month of June, na leo tunapokamilisha mwezi wa sita, we want to look at the types of giving in the Bible. Tunataka kuangazia aina za utoaji katika Biblia. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. And we also say that giving is not just limited to finances. Na tukasema kwamba kutoa si mambo ya pesa. You can choose to bless a friend with something to eat. Unaweza bariki rafiki yako na kitu chakula. You can choose to bless them with something to wear. Unaweza mbariki na kitu cha kuvaa. And there's something that each and every one of us here can afford. And I want us to give it to our neighbors right now. You can choose to look at your neighbor and give them a smile. Na unaweza angalia jirani yako na ukampe tabasamu. Kila mmoja anaweza peana hiyo. Praise the name of the Lord. It costs nothing. Hakuna gharama kwa hiyo. Yet it makes you younger. Na inakufanya ukawa mchanga kushinda vile ulivyo. If you are prone to frowning, kama unakaanga uki frown, frowning. Now I don't know the Kiswahili word. In my house we call it sura ya matuta matuta. In the house they call it that face of bumps. Thank you. If you are a person who loves frowning, kama wewe ni mtu unatoanga hiyo sura mbaya, you age faster. Utakuwa unazeeka haraka. But if you are a person who is smiling always, lakini wewe kama wewe ni mtu akutabasamu kila wakati, your youth is renewed. Inakaa uchanga wako na ujana wako unakaa ukifanywa upya. And so if you are here this morning and you want your youth renewed, please smile at someone. Kama wewe uko hapa na unataka ujana wako ukaweze kufanywa upya, tabasamia mtu. Praise the name of the Lord. And so today we are looking at types of givings. Tunaangazia aina za utoaji. And before we look at them, na tuna, kabla hatujaangalia hilo, I want us to understand that in giving there is what we call seed time and harvest. Nataka tukaelewa ya kwamba katika kutoa kuna ile wakati wa mbegu na wakati wa kuvuna. Just like a farmer during the time when we have, after we've prepared our farms, there is a time that you go to the shamba so that you can plant. That time we call it seed time. Kama mkulima wakati umetayarisha shamba lako, kuna wakati unaendaga shambani mwako unapanda mbegu. And if you participate during seed time, then you expect a harvest. Na kama utashughulikia mambo ya kupanda mbegu, basi unatarajia mavuno. If you escape the time of seed and you eat the seed, then by the time people are harvesting, you will not have a harvest. Kama hutapanda mbegu wakati watu wanapanda, ukikula mbegu yako wakati watu wanavuna, wewe hutakuwa na mavuno. And so seed time is so important in as much as at times it comes with a lot of hard work. Wakati wa kupanda ni wakati wa maana sana, lakini hata kama inakujaga na wakati na kazi nyingi sana na uchungu mwingi. We are going to look at Genesis chapter 8 verse 22. Tutaangalia Mwanzo 8:22. This is what the Bible says. While the earth remains, seed time and harvest, cold and heat, winter and summer, and day and night shall not cease.
Praise the name of the Lord. Now, these are systems that God has set in place. Haya ni mambo ambayo Mungu ameweka. Ni kanuni ambazo Mungu ameweka. He has set the times when you're supposed to plant. Ameweka musimu ambao unastahili kupanda mbegu. And equivalent, there's a time to harvest. Na vile vile kuna wakati wa kuvuna. There's a time when it is hot. Kuna wakati ambapo kuna jua. And there's a time when it is cold like this season. Na kuna wakati ambapo kuna baridi kama sahi. And so our wisdom would tell us that during each of those seasons, na hekima itatuarifu ya kwamba katika misimu hiyo, we need to do what is expected of us during every season. Tunastahili kufanya kile ambacho tunatakikana kufanya. If you chose to walk into the streets when it is cold, the month of July, kama utatembea kwenye mitaa katika wakati wa baridi, and you decided to walk out with something that ladies call spaghetti top, na ukaenda kutembea ukivaa kile ladies wanaita spaghetti top, you don't have permission to blame the weather. Huta laumu hali ya anga. Because as Pastor Alice normally says, there is no bad weather. Kwa sababu mama yetu anasemanga hakuna hali ya anga ambayo ni mbaya. There is only bad dressing. Kuna ile tu kuvaa vibaya. Bwana Yesu asifiwe. So you do with each season what is expected of you. Unastahili kufanya na msimu wote ile inatakikana wewe ukafanye. For you to harvest in the kingdom of God, like we say that giving is a principle. Kama utaweza kuvuna katika mfalme wa Mungu kama vile tumesema hili ni mambo ya kanuni. Just like we had said that pi r squared is the formula for getting the area of a circle. Kama vile tulikuwa tumesema kuna ile mfumo wa kupata ile kimo cha mviringo. And so if you do not plug into the principle of giving, kama utaingia kwenye kanuni za kutoa, irrespective of how much you pray, hata kama utaomba sana, poverty will still be your portion. Ufukara utakuwa ni urithi wako. Because that is the principle that the Lord has set in place. Kwa sababu hiyo ndio kanuni ambayo Mungu ameweka. Now, apart from having seed time and harvest time, there's a second thing that you need to understand. Kuna kitu cha pili ambacho unastahili ukaelewe. That there is a seed place and harvest place. Kuna mahali pa mbegu na mahali pa mavuno. You need to know this seed that I'm sowing, where am I sowing it? That's what that is what we call the seed place. Unastahili kujua hii mbegu ambayo nataka kupanda, nitaipanda wapi? When a farmer gets out to go and plant, wakati mkulima anatoka nje kwenda kupanda, they do not go to a rocky place to put their seed there. Haendangi kuweka mbegu yake kwenye kuna mawe. They look for the right kind of place to plant. Wanatafuta mahali ambapo ni mwafaka kupanda ile mbegu yao. And after they have planted, they won't go to the neighbor's farm to harvest. Na wakipanda hawataenda kuvuna kwa jirani yake. You can only harvest where you had planted. Utavuna tu kwenye ulipanda. Praise the name of the Lord. So you need to be very keen as a Christian, a child of God, to know the places that you need to sow into. And there are many times as a church when God has given us opportunities. When someone stands on this altar, having been delegated some responsibility of announcing that it is seed time. Wakati mtu anasimama kwenye madhabahu haya na kutangaza ya kwamba ni wakati wa kupanda mbegu. And you'll hear something like, we are doing the campus project. It is seed time. Unasikia tukiambiwa kitu kama tunafanya mambo ya campus. Ni wakati wa kupanda mbegu. And the seed place is the project that has been provided na mahali for you. Pa mbegu ni ile mradi ambao umewekwa. Announcements normally go forth and it is seed time. Kunaweza kutolewa matangazo ni wakati wa kupanda mbegu. And you're being told there are those who are needy in our midst who would need some food, make do with some food. That is a seed place. Naambiwa kwamba kuna wale ambao wanawahitaji ya chakula miongoni mwetu. So you are mahali pa mbegu. You are being told the office is open until 5 o'clock because the seed place and the seed time has come. Unaambiwa kwamba ofisi imefunguliwa kwa sababu wakati
wakati wa mbegu na mahali pa mbegu pamefunguliwa ni wakati huo. Because it's only when you plant that you will harvest. Ni kwa sababu ni cut ni shati ukaweza kupanda ukaweza kuvuna. Now in the kingdom of God we harvest in different ways. Wakati katika mfalme wa Mungu tunavuna kwa njia tofauti. You can plant your finances. Unaweza panda fedha zako. Or sow your finances. Ama panda mbegu fedha zako. But you don't have to sit back and wait for the harvest to come by way of finances. God can decide to bless you or to give you a harvest in various ways. Lakini Mungu anaweza kukupa mavuno kwa njia tofauti. He can decide that because you sowed into the kingdom, anaweza amua kwamba kwa sababu ulipanda kwenye ufalme, he is going to bless you with good health so that you will not be spending in hospitals. Ataweza sema hata kubadiki na afya njema, ndiposa hutakuwa unatumia pesa yako pale mahospitalini. He can decide that he will give you children who will not give you a headache so that you have a sober mind. Anaweza kukupatia watoto ambao hawatakusumbua ndio ukaweze kuwa na akili timamu. And so you will harvest in different ways. Kwa hivyo utaweza kuvuna kwa njia tofauti. And I want now us to just get immediately into the various types of giving that we find in scripture. I'll attempt to just handle a few. Tunaweza tutataka kuangazia aina tofauti za utoaji. The first type of giving that we find in scripture is what we call first fruits. Ile utoaji ya kwanza katika ufalme ni ile ya matoleo ya kwanza. First fruits. Matoleo ya kwanza. And we'll see this in Nehemiah chapter 10 verse 35. Na tunaona katika Nehemia 10 mstari wa 35. Nehemiah chapter 10 verses 35. Nehemiah 10 mstari wa 35. This is what the Bible says. Biblia inasema hivi. And we made ordinances to bring the first fruits of our ground and the first fruit of all trees year by year to the house of the Lord. Praise the name of the Lord. First fruits. Ile matoleo ya kwanza, mazao ya kwanza. First fruit, this is Nehemiah, and he is saying that they made a decision, they made an agreement that they will be bringing the first fruit of their ground, meaning what they will, the crops they will have planted, or the first fruit of the all the fruits of the trees that they had. Where were they going to take it? Into the house of the Lord. Kwamba wataweza kutoa mazao ya kwanza kutoka ukulima na mazao yao. We also see it in Leviticus chapter 23 verse 10. Tunaona katika kitabu cha Walawi sura ya 23. It says, speak to the children of Israel and say to them, when you come into the land which I give to you and reap its harvest, then you shall bring a sheaf of the first fruits of your harvest to the priest. Praise the name of the Lord. These guys have already been given a promise of a promised land. They have been told that it's a land that is flowing with milk and honey. It's a land that has fertility. In other words, even the time when Moses has sent the spies, they have confirmed that the place is fertile. Now they are being told, walikuwa wameambiwa ni hui, hii ni ardhi na mahali ambapo ni pazuri sana, na hata Musa alikuwa amewaambia hata wakati alikuwa anatuma wale watu wa kuenda kuangalia vile kuko. They are being told that after you have planted your farms, wanaambiwa ya kwamba mkipanda mbegu katika shamba zenu, ensure that during the harvest you'll take a sheaf. Mkaweza kuhakikisha ya kwamba mnapovuna mtaweza kuchukua sehemu, and bring it to the priest, to the house of God. Na mkaweza kuletea kuhani katika nyumba ya Bwana. In other words, if it was during our time here, the priest of this altar is our bishop. Kama ni wakati kama huu na mimi askofu hajaniambia na yeye ndiye kuhani wa sahihi hajaniambia niseme. It's only because I'm telling you who is the priest of this altar. Ni kwa sababu nawaambieni ni nani ambaye ni kuhani wa haya madhabahu. So the first fruit that you will harvest first, ile mazao ya kwanza unapovuna kutoka kwa shamba lako, you are supposed to bring it into the house of the Lord. Unastahili ukalete kwenye nyumba ya Bwana. So that you can be blessed. Ndio ukaweze kubarikiwa.
And we see a story of Cain and Abel. Na tunaona hadithi ya Cain na Abel. In the book of Genesis. Katika kitabu cha Mwanzo. They have already, Cain is a farmer while Abel is still a farmer but farming animals. Wale watu wawili walikuwa wakulima lakini Cain alikuwa mkulima wa mboga mboga na huyu mwingine alikuwa anafuga wanyama. Cain had domestic animals that he was keeping. Cain alikuwa na mifugo ambayo alikuwa anaweka. And so a time came when the harvesting season was ready. Ikakuja wakati walikuwa wako na mavuno. And the Bible says that Cain picked a few of the crop, put it together and brought it to the Lord. Kaini akachukua zile mazao yake ya kutoka kwa shamba na akaleta kwa Mungu. But the Bible says that Abel picked the fat one of the firstborn and brought it to the Lord. Lakini Abeli alichukua zile mbora sana kutoka kwa mifugo yake na akamletea Bwana. The difference was that Abel picked the first fruit. The Bible calls it firstborn, the first fruit. Tofauti ni kwamba Abeli alichukua yale mazao ya kwanza ya mifugo yake. Let's go to verse 2. Tukaenda kwa mstari wa pili. Then she bore again, this time his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, but Cain was a tiller of the ground. And in the process of time, it came to pass that Cain brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. Just go back to verse 3. How is it put? In the process of time, it came to pass that Cain did what? Brought an offering of the fruit of the ground to the Lord. It is not specific Kaini, that it was a first fruit. Kaini alileta tu kutoka kwa mazao ya shamba lake, lakini hakuleta mazao ya kwanza. Let's go to verse 4. Tukaenda kwa mstari wa 4. Abel also brought of the firstborn of his flock and of their fat. Abeli akaleta ile mazao ya kwanza ya mifugo yake, wale wazaliwa wa kwanza na hata zile bora zaidi. And the Lord respected Abel and his offering. Na Mungu akabariki Abeli na matoleo yake. Now realize, both of them brought an offering, but one was thoughtful. He brought of the firstborn, the first fruit. And no wonder God looked at him favorably. Lelewa ya kwamba wote wawili walileta matoleo, lakini kuna mmoja alifikiria zaidi akaleta wazaliwa wa kwanza wa mifugo yake na Mungu akaweze kubariki kazi ya mikono yake. Now God watches his principles, and wherever there is a principle, when you plug into it, it gives you blessings whoever you are. Na Mungu anaangalia sana kanuni zake, na ukiandamana na kuingiana na zile kanuni, Mungu analeta baraka. And so the first type of giving, like I've said, is the giving of the first fruit. Na kwa hivyo toleo la kwanza ni ile ya kutoa ya wazaliwa wa kwanza. I was learning that if you get a promotion, definitely it comes with some monetary increase. Kama ukipandishwa cheo, inakuja na kuongezewa pesa. Of that monetary increase, you're supposed to bring a first fruit. Kutokana na ile kuongezewa pesa, ongezeko la pesa, unastahili ukalete matoleo ya mazao ya kwanza. Now, the second type of giving is what we call a tithe. Ile ya matoleo ya pili ni ile ya kutoa zaka. Fungu la kumi ama zaka. Praise the name of the Lord. Now, what is a tithe? Ile kutoa zaka ni kumaanisha nini? The definition comes from the Hebrew word meaning a tenth. Ile inatoka kutoka neno la Kibrania ya kusema moja kati ya kumi, that is ushuri. And so tithe in the Bible refers to giving 10% of your earnings. Inasema kuhusu kutoa kikundi kimoja kati ya asilimia kumi ya matoleo yako. Praise the name of the Lord. Na Bwana litukuzwe. It is not 10% of your neighbor's earning, it is 10% of your if your neighbor comes carrying 10,000 to put as tithe, and maybe they did not put it at home, you see them putting 10,000 inside their envelope, and your tithe is only 1,000 shillings, do not worry about your neighbor's tithe. Kama mjirani yako atakuwa akileta 10,000 na wewe yako tu ni 1,000 tu, usijali sana kwa sababu hiyo ndio
zaka yako. Just be faithful about what is yours and let it be at least 10% or plus. Because why do we put a plus? Because maybe you walked into a hotel and someone bought for you a cup of tea which you would have bought yourself. So you need to put a small and other extra percentage so that you are able to cover up all the tithe that is supposed to be given. Unastahili kuwa tu mwaminifu kutoa hiyo fungu la 10 na ukaongezea kidogo kwa sababu kuna pengine mtu alikubariki mahali fulani na wewe mwenyewe ungetumia pesa kwa hivyo unashughulikia hiyo maneno. In the book of Malachi chapter 3 verse 8 to 12. Katika Malaki 3 mstari wa 8 mpaka this is what the Bible says. Bila inasema hivi, will a man rob God? Mtu ataweza kuibia Mungu. Yet you have robbed me, but you say, in what way have we robbed you? Na in meni, tithes and offerings. Mmeniimbia na mnauliza tumemwibia vipi na ni kwa matoleo na zaka. Verses 9. You are cursed with a curse, for you have robbed me, even this whole nation. Mmelaaniwa kwa sababu mmeniibia nyinyi wote taifa mzima. Bring all, underline the word. All. Bring all the tithes. Where? Into the. Now, where is the storehouse? The storehouse is in the house of God. And in a bit, I'll tell you how it's used in the storehouse. Mleteni zaka zote katika gala la Bwana. Na gala ni nyumba ya Bwana. Nitawaambieni vile ile matoleo inatumiwa. That there may be food in my house. Ya kwamba kukawe chakula katika nyumba yangu. Try me now in this, says the Lord of hosts. Nijaribu katika haya maneno Mungu asema. If I'll not open for you the windows of heaven and pour out for you such blessings that there will not be room enough to receive it. Uone ya kwamba kama sitawafungulia dirisha za mbinguni na mtakuwa na baraka kiasi ya kwamba hakutakuwa na nafasi ya kuweza kuipokea. And I will rebuke the devourer for your sakes. So it's when you have brought all into the storehouse that you are able to engage this other principle and system that the devourer will be rebuked for your sake. Ni wakati umeleta matoleo yote na zaka zote ambapo yule alaye atakemewa. So that he will not destroy the fruit of your ground. Yasiweze kuharibu matunda ya shamba lako. Nor shall the vine fail to bear fruit for you in the field, says the Lord of hosts. Na mizabibu haitakosa kuzaa matunda katika shamba lako, Mungu asema hivyo. And all nations will call you blessed, for you will be a delightful land, says the Lord of hosts. Na mataifa yote yatasema nyinyi wewe umebarikiwa, Mungu asema hivyo. Now, for you to qualify to get the blessings of a tither where the devourer is rebuked, then you must first and foremost walk in obedience according to the word of God. Ndio ukaweza kuingia katika hiyo nafasi ya kuweza kupata baraka ya yule la zaka, watoaji zaka, ni lazima ukaweze kufuatilia hayo na ukaweza kutii. Praise the name of the Lord. And like I told you, I think it was about 3 or 4 weeks ago, when I told you that giving, including tithing, even pastors are not exempt, even pastors tithe. Ya kwamba kutoa, hata wachungaji wenyewe wanastahili kutoa zaka. It is a principle for the devourer to be rebuked in my life as a servant of God. I must tithe. Kama alaye ataweza kukemewa katika maisha yangu, pia mimi ni lazima nikaweza kutoa zaka. Now, how do we use tithes? Tunatumia zaka namna gani? The Bible says it's for the storehouse, isn't it? Biblia inasema ni inaenda kwa gala, iko kwa gala. Tithes are used to take care of the businesses of the church. Zaka inatumiwa kushughulikia mahitaji ya kanisa. In our current dispensation, we have bills to pay as a church. Kama kanisa tuko na mambo ambayo tunalipia kama kanisa. Tunaona like right now we are using electricity on the screens, isn't it? Kama sahi tunatumia nguvu za umeme. It's good for you to know that the money we pay the token with, electricity token, comes from our tithes. Ni vizuri kuelewa ya kwamba ile pesa tunalipia nguvu za umeme inatoka kutokana na zaka zile tunatoa. We pay our utilities, we give the pastors allowances, every overheads that are existing in the church.
church are usually paid for by the tithe. Kuna mambo ambayo nalipiwa hata kulipia wachungaji. Kila jambo linalipiwa kutokana na ile pesa ya zaka. Praise the name of the Lord. There are times when people will walk into the compound and they'll come and tell a pastor, I have not eaten since yesterday. Kuna wakati mtu ataingia kwenye kanisa na ataambia mchungaji sijakula kutoka jana. After vetting, that is the storehouse where we will get what will feed them. Tukiangalia huyo mtu ndio tutaweza kupata kitu cha kubariki huyo mtu. It's good to realize that the fact that we are a church, ni vizuri kuelewa ya kwamba kama kanisa, doesn't make KPLC give us electricity for free. Si kumaanisha kwamba shirika la kutoa umeme linatupatia nguvu za umeme bila maripo. Or Nairobi Water Services to give us water for na shirika la kutoa maji halitupei maji bure. Bwana Yesu asifiwe. Si ni vyema kutembea kwa mwangaza. It's good to walk in the light. Good to walk in the light. So that is the amount that is used also to pay for the pastor's allowances. Na hiyo pia ndio inaweza kulipia marupurupu ya wachungaji. Because can you imagine if one of these fine days you meet with your pastor amevaa kiatu kinacheka? Na ukikutana na mchungaji wako and they are wearing a shoe that is you want to be proud of your torn. Pastor, isn't it? Ni lazima ukaweze kuwa na ukimfurahia mchungaji wako. And that is what also helps us with maintenance of this place, the cleaning of this place, maintenance and everything. It is because of the tithe you give. Zaka inaweza kushughulikia mambo yote ambayo yanahitajika kulipiwa mahala hapa. Kwa hivyo tithe yako ni muhimu sana kwetu. Bwana asifiwe. Your tithe is very important to us. Yours and mine, it is very important in this church. Hallelujah. Yako na yangu, pia ina maana sana. Turn to your neighbor and ask them, do you tithe? Gaukia jirani yako ukamuliza wewe unatoanga zaka. Turn to the other one and ask them. Gaukia mwingine ukamulize. Would you want to come tomorrow and find a blackout here? Ungetaka kuja hapa ukapata hakuna mwangaza hapa. Hallelujah. Number three. Ya tatu. Is what we call offerings. Ni yale tunasema matoleo ya hiari. Offerings. Matoleo ya hiari. 1 Corinthians chapter 16 verse 1 to 2. Wa Korintho wa kwanza 16 mstari wa kwanza na wa pili. Now concerning the collection for the saints, as I have given orders to the churches of Galatia, so you must do also. On the first day of the week, let each one of you lay something aside, storing up as he may prosper, that there may be no collections when I come. Bwana asifiwe. Before you remove it, just keep it there. The Bible says, storing up as he may. Bwana asifiwe. Can we read that one together? On the first, let each one of you lay aside. Kaweke kitu. Storing up as he may. In other words, not as your neighbor prospers, but as you yourself has prospered. It is ability based. Ni ile kulingana na uwezo wako. Nakumbuka tukipeana mfano wa elephant na rat. You remember we gave an example of how many of us remember that example? Ya ndovu na panya. The elephant and the rat. Sawa sawa. Wakienda msituni, when they go out, they relieve sawia. They don't relieve themselves in the same way. Bwana asifiwe. Yes, so it is as you prosper, as you have prospered. Please turn to your neighbor and tell them, you know you are prosperous. Turn to the other one and tell them, you know you are very wealthy. Praise the name of the Lord. Maybe they are doubting what you have said. Tell them, you see, you walked into church wearing clothes. You see, you're not in the hospital. Praise the name of the Lord. For as long as you have those basic things, we are not talking of you being a millionaire, just the basic things that you have, you are prosperous. Praise the name of the Lord. So offerings. Matoleo.
There is in offerings, there are three types of offerings. There is the regular weekly offerings that we bring and we put into the offering basket. And there is an offering that we normally give when we have a particular project or a cause. This can be in form of a donation. And we can see it in Acts chapter 11, verse 29-30. Iko katika matendo ya mitume sura ya tisa, sura ya kumi na moja. It says, then the disciples, each according to his ability, I love that, kulingana na uwezo wake, determined to send relief to the brethren dwelling in Judea. This they also did and sent it to the elders by the hands of Barnabas and Saul. This was a special offering. It had a particular cause. They were giving to meet the needs of some particular Christians elsewhere. And they sent Paul and Barnabas with that offering. And then number three, offering could be one that is not involving money. Ni ile ambayo haihusishi pesa, sarafu. You decide you do not have enough, or rather, you don't have an amount of money, but you decide that you're going to give your services which would have otherwise been paid for. Unatoa kazi zako ambazo ungelipiwa kupeana bure. Praise the name of the Lord. Like for instance, when we start building the cathedral, you decide that one day in a week you will be coming and you'll just be helping by carrying sand or by carrying whatever it is in a wheelbarrow into the site. That is an offering. Ukikuja wakati tunajenga na unasema ya kwamba mimi nitachukua mchanga kutumia toroli na nitakuwa tunasaidia kubeba. And you're saying I'm not going to ask for a pay. Na unasema mimi sitauliza kulipwa. Praise the name of the Lord. How do we use an offering? Tunatumia matoleo ya hiari kwa njia gani? Still, it's used to maintain the church. Inatumiwa katika kushughulikia mahitaji ya kanisa. In case we need to buy equipment like what we use here. Si tuko na equipment poa. Kama tunataka kutumia kununua vyombo kama hivi tuko navyo vizuri. We use the offerings. Tunatumia matoleo ya hiari. Anything like, for instance, tuko na maua hapa. They look cute, isn't it? We use the offerings that you give. Tunatumia matoleo ambayo mnapeana. To ensure that our sanctuary, our place of worship, looks nice. Kuhakikisha kwamba mahali tunaabudu ni mahali panakaa pazuri. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, do you give offerings? Ask your neighbor, unatoa matoleo ya hiari. And like we were talking in the first service, this one also you need to have determined when you're coming from home that this is what I am going to give. You don't start looking for it kila mahali. Kama tulisema katika ibada ya kwanza, unastahili kuwa umeamua kabla hujatoka nyumbani. That is for men. You know, they're looking everywhere for their mamas. Kila mahali. They go inside their bags, hakuna kitu, then they now turn the bag upside down. Apana. Wamama wanaingia kwenye mikoba yao, wanatoa kila kitu. It is something you have purposed before you came, you even prayed about it. Ni kitu unastahili kuwa umeamua kabla kuja hata ukaomba juu yake. And then finally, cha mwisho, it's what we call the kingdom investment. Ni ile ya kuweza kuwekeza kwenye ufalme. Kingdom investment giving. Ile uwekezaji kwenye ufalme. This is where you decide, me, I want to be a kingdom financier. Ni hapa unaamua ya kwamba mimi nitakuwa
Are there missions that people are going for? I might not go physically, but I'm plugging in so that I can be a kingdom financier. We have 1.2 billion to raise for the five campuses. You are saying, I want to partner with this ministry. Every month I will be giving this amount of money because I want to become a kingdom investor. In the book of Psalms 122 verse 9, if we get it in NIV, tukipata katika tafsiri ya NIV, Psalms 122 verse 9, Zaburi 122 mstari wa 9, we get it in NIV, tukipata katika tafsiri ya NIV, as they bring it to us, it says that for the sake of the house of the Lord our God, I will seek your prosperity. Inasema ya kwamba kwa niamba na kwa sababu ya una nyumba ya Bwana nitatafuta kunawiri kwako. In other words, you are going before the Lord and you're telling him, I have seen the need in your house. Lord, cause me to prosper that I may be a kingdom financier in your house. Unaambia Mungu ya kwamba kwa sababu nimeona mahitaji katika nyumba yako, naomba ukaweze kuninawirisha ndio nikaweze kukutana na hayo mahitaji. Enlarge my businesses that I may be a kingdom financier. Panua biashara yangu ndio nikaweze kuwa wa kuwekeza katika ufalme. And God is very faithful. He normally watches his word to perform it. Na Mungu anafuatilia neno lake ndiye akaweza kulitimiza. I think I want to give us one more, then I'll finish. Nitaweza kuwapatia ingine moja alafu nitatamatisha. This is what we call a prophet's offering. Hiyo ni kumaanisha ni matoleo ya kinabii. Prophet's offering. Ni matoleo ya nabii. There are many other types of giving, but you'll allow me to finish with this one. Kuna aina zingine zote za kutoa, lakini acha nimalize na hii moja. In the book of Genesis chapter 27 verse 1 and 2. Mwanzo 27 mstari wa 22. As they get it, Genesis 27. Mwanzo 27. This is a moment when Isaac already has discovered that he's growing aged. He is becoming old, and his time of exiting the world is just about. Wakati Isaka alitambua ya kwamba amezeeka na ako karibu kuondoka hii dunia. And this is what it said. Now it came to pass when Isaac was old and his eyes were so dim that he could not see, that he called Esau, his older son, and said to him, my son. And he answered him, saying, here I am. Then he said, behold, now I am old. I do not know the day of my death. Let's go on. Now therefore, please take your weapons, your quiver and your bow, and go out to the field and hunt game for me. And make me savory food, such as I love, and bring it to me that I may eat, that my soul may bless you before I die. Bwana Yesu asifiwe. That's what I'd call a prophet's offering. Iyo ni matoleo ya nabi. For this case, Isaac was old. Isaac alikuwa amezeeka sana. For our case here, we do not want to wait until our prophet is too old. Hatutaki kugoja mpaka kuhani wetu amezeeka sana. We can decide that we need a blessing from him because there is something that happens. An offering is a key. Remember, we said it's a principle. It's a key. You can decide that you want to be blessed by our bishop in the house, and you package a gift. You go before him and you tell him, Father, my prophet, I have come for a blessing. Ile matoleo ni funguo na unaweza chukua zawadi ukapelekee kuhani na umwambie, baba, nataka ukanibariki. There are certain things that we struggle with, and all that is required is the voice of a father. Kuna mambo tunasumbuka nayo sana na ile tu unahitaji pengine ni sauti tu ya baba. Bwana Yesu asifiwe. When a father speaks, everything goes in line. Baba akiongea kila kitu kinanyooka. And this is what we call a prophet's
offering. Na hiyo ndiyo tunasema ni matoleo ya nabii. You can decide to bring to him when he is here, or you can decide to book an appointment. You see him wherever, and he blesses you. And we, some of us know the places we have reached is because of the word he has spoken. Unaweza mtafuta akiwa hapa ama unaweza kutafuta kuratibiwa kwenda kumuona na wengine baadhi yetu tunajua ya kwamba kwenye tumefika ni kwa sababu ya baraka zake. Oh, that we would know the secrets and the principles that can unlock our destiny. Naomba ya kwamba tukaweze kujua funguo na kanuni ambazo zinaweza ku letter hatima zetu na baraka. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana litukuzwe. It is called the prophets. The prophets ni matoleo ya offering. Bishop will not stand here and tell you, can you bring me? He is not that kind of a man. Askofu hata simama hapa aseme nileteeni. Yeye si mtu aina hii. Having served under him, vile nimetumikia chini yake, I know he's a man of integrity. Yeye ni mtu ambaye ni wa heshima na mwadilifu. It is up to you to unlock your destiny. Ni wewe tu utafungua hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Father, in the name of Jesus, we are grateful. We thank you, Jehovah God, because you have taught us, oh God, on the types of giving today. Lord, even as we continue, Jehovah God, with the service and as we continue learning, I pray that, Jehovah God, you're going to release the grace of giving in our lives, our Father. That for those of us who have not been giving in tithes and offerings, Father, you are going to convict us, Jehovah, that we may be able to plug into the principle of giving, for therein lies our blessings, O God. I want to thank you, Jehovah God, because it pleased you, my Father, to use me in this way, O God, and I've delivered the word as you gave it to me. And so I pray that this word, my Father, as it settles in the hearts of my brothers and sisters, it will yield, my God, results in the mighty name of Jesus Christ. I bless you, God, and I just honor you because I pray this in Jesus' mighty name. Amen. May the Lord bless you. Mungu atakubariki.